Jolly, tupenda sasa. Na kama mimi nikaji hapa, nianza kulia. Sindio? Sikiza kwambia wewe mtoto. Atuwezi pika na haya machozi yako. Unasikia? Walisema kuwa wewe una akili. Ukipewa urithi utauza wote na kwalipa na kuwape madada urithi pesa zote. Hivyo ikabidi waandike urithi wote kwa jina la Metri. Wewe inaonekana uniamini. Sawa basi. Baki hapo. Mbeleza, si ndio? Mimi sio mamako wala babako wa kukudekeza. Unasikia wewe? Unasikiza? Pin moja. Mbili meti. Wala ni matatu ndio. Tatu meti. Wewe mtoto, hebu ndio maji wewe. Sipo sifu utapata furaha maisha yako. Ila nimekuja kukwambia kwamba uje tishi. Wewe ndio familia mbali naye. Leti, nakuja tena nyumbani. Usimshike hivyo tena mke wangu. Hivi wewe, nimesema usimshike hivyo tena mke wangu. Wewe adhani, wewe usidhubuti tena kutana na dada yangu. Unasikia wewe? Wewe nani? Si ni kesho atarudi atafanya nini? Yo bin to apendeza. Apendeza, waumuona. Anukia. Ndio huyo ndo dadangu. Huyo dadako. Eh. Bwana mwanikosi heshima jamani. Heshima gani? Mlo wote ni wako, mbona tuna wageni? Nimesema wape hiyo mimba, sawa? Na kama unajifanya gaidi, sawa, nisubiri nakuja.